Utaendelea kunikosea heshima mpaka leo. Hivyo unajua kwamba sipo kwenye mudi nzuri. Yes, hauko kwenye mudi lakini haujajibu swali langu. Kwa sababu sina majibu ya maswali yako. I see. Anyway. Sidhani kama ni vizuri kuendelea kubishana na wewe asubuhi yote hii. Oh, naona uko busy kumwangalia mtu ambaye wewe ndio ulifanya mpaka yeye awe huko alipo sasa hivi. Nice. Good morning, Daddy. Good morning, my son. How are you? I'm okay. Uko poa? Yeah. Usijali, Daddy. Mimi nitaongea na bro. Everything's gonna be alright. Soon. Yeah, okay. I love you, my son. I love you too, Daddy. Okay. Have a good day. You too, Daddy. Okay. Mwanangu, naomba usikae muda mrefu pasipo kuja kuniona. Nadhani unaelewa hali yangu sasa jinsi ilivyo. Baba, na kweli nikipata tu kazi na hakikisha narudi katika hali yako ya kawaida. Na pia sitamsamehe yote aliyosika na hili. Mwenyezi Mungu atufundisha katika vitabu vyake tusamehe 7 mara 70. Kwa hiyo nawe pia mwanangu unapaswa kusamehe. We baba wewe chukua zako time wewe. Asha wewe. Haya mwanangu. Mungu akutangulie. Jorash. Yes, boss. Kwa sasa nataka nitumie muda wangu vizuri sana. Okay. Na familia yangu. Hususan kwa watoto wangu. Kwa sababu hapa nyuma nimefanya mambo mengi ya hovyo. Kwa mlevi kupindukia. Sikuwa naonyesha kuijali familia. So vitu vingi sana vimeharibika. Mpaka ikatokea nikampoteza mke wangu. Kwa nini useme hivyo mzee wangu? Ngoja nikwambie tu kwa ufupi. Siku moja nilirudi nyumbani nikiwa nimelewa. Nimelewa sana. So mke wangu alijaribu kunisema, jaribu kuongea na mimi kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anapambana na mimi kuhakikisha kwamba niache hiyo kitu. Lakini sikutaka kumsikiliza, nikampiga. Nilivyompiga naye kama mwanadamu akapata hasira, akafungasha kila kilicho cha kwake akaondoka. And that was the last time kumuona. Kwa sababu ilivyofika asubuhi tukapewa taarifa kwamba alipata ajali ya gari akafa. Na hiyo ndio sababu naona hata Max anachuki sana. Mimi nimemdisturb sana. Kweli mzee wangu. Pole sana. Pole sana. Asante. Ina jambo lingine. Kwa ole wangu mdogo. Alikuwa msalama kabisa. Ilikuwa kosa langu. Ilikuwa kosa langu kwa sababu bila mimi haya yote yasingetokea. Ni mimi ndo nisababisha. Lakini I promise you, napambana kuhakikisha furaha ya Max inarejea. Yaani nitafanya kila ninaloliweza mpaka furaha yake rudie. Kivipi bosi wangu?
Love. Nimeshapanga mkakati mzuri sana. Namtafutia mchumba ambaye atamuoa. Wow. Wow. Yeah. Ana bahati sana. Pia ni jambo jema sana. Ila nina swali mzee wangu. Sasa ikitokea Max anakataa wala hapendi, amtaki huyo mchumba, kwako wewe kama baba utaichukuliaje? Charashi, you know me. I'm a lion. Na mtoto wa simba? Ni simba. Mtoto wa simba? Ni simba vile vile. Basi amini kwamba hawezi kuruka kitu ambacho mimi nitamwambia. Hawezi kusimama mbele yangu akapingana na jambo lolote mimi nalolipanga. Ni jambo jema sana mzee wangu. Anyway, nimekuelewa na nimeipenda hiyo. Niseme tu Max ana bahati sana. Swali lingine bosi, nilikuwa nataka nikwambie ni kuhusiana na mfanyakazi. Mfanyakazi tayari tushampata na ndani ya siku 2 hizi nitamleta kwako umwangalie pia, na ukiridhia wewe kama boss basi anaweza akaanza kazi na itakuwa hivyo yani. Good news. Nashukuru bosi. Anyway, nikuache bosi wangu niendelee na majukumu mengine ya kazi. Nashukuru have good time na wewe, na acha tuendelee kuwasiliana bosi. No, sawa. It's okay. Asante bosi. Nashukuru sana. Asante. Jioni njema. Asante. Karibu chakula kisima kidogo food. Mtoto na macho mazuri wewe. Taniua. Ndio, na hili nalo kaa ngese. Wewe ndo nini kuniongeleshea wateja vipi? Unataka wasije. Ni wakose kabisa. Sasa mimi mtu namhudumia kama mfalme afa ananiletea upuzi. Sasa ndo mjibu vile Asha. Kwanza lichonia na mimeno sijui alipigege mswaki lile. Haya, tuachane na hayo. Jana kuna mtu amekuja hapa kutafuta. Mkaka. Mkaka gani? Mimi simjui, ila ni mweupe tu. Anasema ulishamhudumia chakula na amekupatia kazi, anataka muondoke pamoja. Asante Mungu, babangu amepona. Sasa unaanza kufurahia hata kazi hujapata lakini. Asha, wewe naye kazuzu. Mpaka ufanye interview. Mambo ya interview? Si Kiingereza hicho mimi na wapi na wapi? Ndio ufanye mazoezi.
Karibu sana Lucy. Thank you baba. Hawa ni watoto wangu. Huyu mwenye marasta huyu anaitwa Romeo. Ndo mwanangu wa pili na wa mwisho of course. Na huyu ndo mwanangu wa kwanza anaitwa Max. Okay. Naonekana mmeongea na baba kila kitu. Yeah, baba ameniambia kila kitu. Safi sana. Wana, huyu anaitwa Lucy, ni mtoto wa rafiki yangu kipenzi, na nadhani tumzoee kuanzia sasa kwa sababu tutakuwa naye, lakini kwa muda tu. Yeah. Nice to meet you, Miss Lucy. Thank you. Nisikie kwa Nice to meet you. Sikia. Sasa ndio shida tutafanya rafiki yangu. Acha hivyo. Lakini najua Mungu yupo atasaidia tu. Mambo yataenda sawa. Lakini kila kitu kitakuwa sawa. Kwa ndio hivyo shule yangu. Poa. Tatizo lako wewe kijijini sana. Nakupenda pia. Ndio. Unanichanganya wewe. Ndio bana, mimi nakupenda. Kweli. Ndio. Sawa baby. Bana kana ujui. Ndio nakupenda. Mpaka nikwambia mara 100 nakupenda. Sawa. Haya, nasema kwa nguvu wewe, niko sehemu ya watu. Kweli. Kona kuja lini? Sawa baby, nakupenda. Ndio. Sawa. Sawa mpenzi. Haya, bye. Sawa. Nafikiri tuache kufikiria mambo yaliyopita. Yaliyopita yameshapita. Tuangalie yajayo bro. Unajua Romeo, wewe hauwezi kupata maumivu kama niliwahi kuyapata mimi, kwa sababu ulikuwa ni mdogo sana. Najua unavyojisikia bro, lakini wewe utabadilisha nini? Utanisaidia kupiga pasi au utaenda kulala? Kwa kweli nimechoka. Nimechoka na kazi. Nahitaji niende nikapumzike. Wewe uende ukapumzike au kaongea na mademu? Mzee wa kuzaga. Mzee wa mbegu fupi.
Hamna bwana, mimi nimeshavuka huko. Ah, sawa tupo hapo. Ninazaga. Unaenda kazaga. Hamna wewe. Sasa Poa basi. Poa. Hivi ulisema unaitwa nani? Aisha? Naitwa Asha baba. Okay. Asha. Karibu. Asante. Karibu sana Asha. Okay. Karibu, nyumba yetu ndo hii. Fanya kazi vizuri. Kama utanifanyia kazi yangu vizuri, kwa sasa nakulipa kwa mwezi, sawa? Lakini endapo utanifurahisha vizuri, nakulipa kwa wiki. Asante baba. Samahani. Roman, hebu muonyeshe chumba chake. Muelekeze na mazingira. Sasa Asha, kile chumba nilichokuelekeza kule ndo chumba chako, sawa? Sasa nimeamua kukuleta upande huu kwa jikoni. Hapa tunatumia kwa kupika tu, sawa? Au store hii store, sawa? Hii nakaa hapa. Ukitoa na maana tayari umeharibu mfumo wake, sawa? Kuwa makini sana. Hili ni jiko la kisasa, sio jiko la mkaa wala sio jiko la kuni, sawa? Okay, sasa ndio kwa kisasa. Hapa ukishamaliza kupika pika, labda unahitaji kuosha vyombo vyako, ndo unakuja hapa sasa. Sawa? Hatua kwa hatua. Sawa? Haya, angalia kwa makini. Nafungua. Umeona maji yanatoka eh? Masafi. Sawa? Unafunga, unaongeza kwa juu. Sawa? Usitumie nguvu. Sawa? Haifai. Kidogo. Utang'oa. Sawa? Nimekuambia mdogo usitumie nguvu. Kuna vitu vya kutumia nguvu na kuna vitu vya kutumia. Shanaelewa hadi hapa? Okay, nimekuambia tu kidogo. Sawa? Okay. Mimi na imani utajua, sawa? Mdogo. Utakuwa unafanya practice. Unaelewa nini practice? Yaani practice ni mazoezi. Yaani mazoezi ya mara kwa mara, sio siku hadi unakuwa unaweza kitu. Practice. Nitakuelekeza Kiingereza. Njoo kuelekeza. Huu hapa sio mlango, sawa? Usije kusema labda mlango, ile hapa ni friji. Okay, ni sawa kuelekeza. Subiri. Humu ndani kuna kila kitu. Humu ndani kuna masufuria, kuna wiko, kuna visu, sawa? Sasa utafanya kwa muda wako, sawa? Na kingine, ile hapa ni jiko, sawa? Umeona hili jiko, ili la kuchomea. Subiri kuelekeza sana mzuri. Ili jiko linatumika kwa ajili ya kuchomea nyama, samaki, sawa? Subiri Asha. Subiri, sio wewe. Aingie binadamu ndani, sawa? Nitakuelekeza mloni. Ndio, subiri. Njoo kuelekeza. Kama nilivyokuambia, huu sio mlango. Ile hapa ni fridge, sawa? Ngoja atapigwa shot. Tulia Asha. Kwa nini wapi kwa? Subiri. Excuse me. Excuse huo. Excuse me. Samahani, sawa. Acha tuingie naye. Unaona dili na mioyo yako. Wewe ni kichani. Chawa kibao. Mimi nimeshakuelekeza kila kitu. Mniache. Nasikiaga zinachawa. Baba, unajua jinsi gani mwanao anapambana ili jikuwa sawa babangu. Ila huyo mpuuzi leo kugonga na kisha kukimbia. Ana staili ya adhabu kali sana.
Sefu mwanangu, hata dadako nilimwambia hivyo. Umaskini si ujinga, bali ni njia ya kufanya upambane ili kuepuka. Nakumbuka sio aliyenigonga, lakini sio nitampata wapi? Pole sana baba yangu, sisi wanao tupo kwa ajili yako. Wewe vipi mwana angalia kama hiyo? Kwani wewe vipi? Msogea mbele basi. Toka kabla sijakuitia kelele ya mwizi. Toka! Wewe nani? Wewe nani? Ni msichana wa kazi, anaitwa na baba. Afu wewe, saa nyingine acha kusumbua watu ambao hawajui. Fanya kitu kama kile. Usije ukarudia tena kufanya ujinga kama ule. Unaweza kaenda, sihitaji tena kuongea naye. Hata ufulizi. Ila wewe naye umezidi uchizi. Ina maana unataka kuniambia ulikuwa hujui kama yule kijana ni wa pale au? Sijui, lakini sasa alikuwa ni mzuri. Yaani I wish angekuwa mume wangu. Hapo tu kakuvodoa mkono. Alikuwa mumeo je? Takatwa miguu. Sio yeye, ni kile kidada. Rafiki yangu, kama umeenda kufanya kazi, kafanye kazi. Mambo ya utaira achana naye. Shauri yako. Sasa hapo mimi kosa langu liko wapi? Ungekuwa unakosa umeumiaje mkono wewe? Ndio dada. Nyoko. Ndio ukome siku nyingine. Na hapo bado dawa ya kuchua hapo. Unajua mimi nashindwa kuelewa. Kama mtu ambaye nimekosewa ni mimi, kwa nini mumfukuze kazi bila kosa la msingi? Alikukosea heshima. Nyamaza wewe. Hata wewe pia huna heshima. Kitendo cha mwanaume kuongea ndani ya nyumba na wewe kujibu, huo ni ukosefu wa heshima. Shut up Max. Hivi unajua huyo ni nani kwako mpaka unaongea hivyo? Bo? Romeo. Mpigie Asha simu. Mwambie arudi kesho kazini. Sawa? Lucy. Msamehe kwa upumbavu wanaofanya. Atakaa sawa tu.
Wewe vipi, una shida gani? Kama niko kwani vile. Mimi nataka kuendelea shughuli zako. Simple simple mai, ukicheka naona kamwanya. Mashavu vidimpo kismile, yani ndo nanichanganya. Sijui kuite nani, mana china sijaona. Mana we ni mzuri kuzidi neno zuri, mbala mwezi zaidi ya nyota. Yes, boss. I'm not your boss. Nataka nikuulize maswali yangu. Kumekucha. Unasemaje? Amna boss mimi. Niambie. Una miaka mingapi? Miaka. Sikumbuki, labda nimuulize baba. Kwani una miaka mingapi? Kwa mimi nimekuuliza, afu na wewe unaniuliza. Sasa sikumbuki. Ngoja, unakalkuleta hapo nipe nipige hesabu maana nakumbuka mwaka tu. Okay, nakuelewa unachozungumza. Sawa kabisa. Sawa, nakupigia. Hey. Max, hebu leo tuongee friendly mwanangu. Kuna kitu sikifurahii kutoka kwako. Yaani nashindwa kabisa kuelewa. Hivi unamtreat Lucy vibaya kwa sababu gani? Kwa nini unashindwa kuwa gentleman kwake? Maxi, wewe ni mtoto wa kiume. Afu mtoto wa simba. Unakuwaje hivyo? Mimi sidhani kama kuna mtu yoyote ambaye anaweza kuingilia maamuzi ya moyo wangu. Never. Okay. Mimi naweza Maxi. Mimi ni babako. Nasikia, usijidanganye kwa namna yoyote ile kwamba mimi nitakaa na kuchekea chekea ni kuona unaenda kumwokota mwanamke sijui kutoka wapi eti unamuoa. Haipo hiyo. Haipo. Unaenda wapi? Unaenda wapi? Yaani baba yako unazungumza wewe unainuka unaenda unaondoka unaenda wapi? Mimi naongea wewe unaondoka. Baba. Yes, mimi ni babako. Nimekuelewa, wewe ni baba yangu. Hey. Lakini hakuna mtu wote ambaye anaweza kunipangia maamuzi ya maisha yangu hata siku moja. Never. Unasemaje? Hivyo ulivyosikia. Unasemaje? Nimemaliza. Wewe. Sikia, vimba unavyotaka. Fanya jeuri, ongeza kiburi. Humu ndani sheria ni moja. Utamuoa. Ndani ya nyumba unataka kupanga sheria? Sheria ni moja tu hapa. Natoa mimi. Ina maana nitakupeleka maduka yote?
Ila mwisho please. Nimechoka, nataka nikapumzike. Wewe nikakwambia wanaume wanachoka. Ina maana sasa mmeamua kutaka wanaume wasiochoka. Mwanzo mlisema mnahitaji wanaume ambao wenye pesa, warefu, wenye ndevu, weusi. Stop it. Huo ndio ukweli. Twende. Okay. No, sijali. Lete. Thank you. Karibu. Vipi mkono wako unaendeleaje? Niko sawa. Alafu unakuwa kama hauko sawa. No, niko sawa tu. Basi tu nikakutembeza. Mimi sijazoea mambo kuzurura zurura. Ndio maana ampate nishati kama zetu. Twende bana. Twende. La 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 la. Ulivyo simple mai, ukicheka naona kamwanya, mashavu vidimpo kismile, yani ndo nanichanganya, sijui kuite nani, mana china sijaona, mana we ni mzuri kuzidi neno zuri, mbala mwezi zaidi ya nyota, toto laini akitinga kimini, vyote napewa sijui nitake nini. Hello, hello, sinitendo tanumiza roho. Hello, hello, wendo wangu mi amor. Hello, hello, sinitendo tanumiza roho. Hello, hello, wendo wangu mi amor. Ukimwaga maji unifanye taulo, kwenye nywele zako niwe chano. Ulipenda vision sio television, wasikutishe wenye mission. Na mimi mapenzi yataniwa, ndapone kupenda utanizingua. Toto laini akitinga kimini, vyote napewa sijui nitake nini. Hello, hello, sinitendo tanumiza roho. Hello, hello, wendo wangu mi amor. Hello, hello, sinitendo tanumiza roho. Hello, hello, wendo wangu mi amor. Mix by Doctor. Wow. Unajua sikuwahi kufikiria kama sehemu kama hii inaweza kuwa na chakula kizuri kama hiki. Karibu mgeni, jisikie kwa nyumbani sebule.
Tukuongezee nini kingine? No, I'm fine. You know I'm fine ndo anauza. Amesema yuko sawa. Shoga yangu ndo ushajua na kingi. Ulivyo simple mai, ukicheka naona kamwanya, mashavu vidimpo kismile, yani ndo nanichanganya, sijui kuite nani, mana china sijaona, mana we ni mzuri kuzidi neno zuri, mbala mwezi What? I think Asante kwa kampani yako. Mimi ndio inabidi nishukuru. Maana una moyo mzuri sana. Kila mwanamke anatamani kuwa na mwanaume kama wewe. Mbona wewe hauna ndoto ya kuwa na mwanaume kama mimi? Mimi nimeanza kufikiria. Asha, endelea. Do you love me? Ndio nakupenda Max. Nilikupenda toka siku ya kwanza nimekuona, ila niliogopa kukwambia. Ulivyo simple mai, ukicheka naona kamwanya, mashavu vidimpo kismile, yani ndo nanichanganya, sijui kuite nani, mana china sijaona, mana we... Nakupenda pia Asha. Kiukweli wewe ni mwanamke wa pekee sana katika maisha yangu. Nimekufahamu kwa muda mchache tu. Asha, I promise you, nitakuwa na wewe katika maisha yangu yote. Ila please, usije ukabadilika. Ila ukimwaga maji unifanye Kama kunua mtoto bwana. Vipi babangu? Naona fai imekuzidi mwanangu. Baba, umejuaje? Sikujua hivyo vipi. Wakati marehemu mama yako wewe na mdogo wako waliachana wadogo sana. Nilipambana mimi mwenyewe yani. Mpaka kahakisha nimepata mlo kamili. Baba? Ndio, wewe na kakako ni watu wa pekee katika maisha yangu na wapendeni sana. Nakupenda pia baba. And this He? is you are. Mwanangu unaongea English sasa. Umeanza baba mambo yako. Wow. Mr. Haj. Kuvalisha kabisa babangu. Unajua bado kijana wewe. Kweki kishalobalo babangu. Unajua bado hujazeka. Aji. Hey.
Hivi kwani unanikwepa sana? Na shida gani? Nikuulize kitu? Ya, niulize. Do you love me? Ya, nakupenda, ndio maana niko hapa. Ulishawahi kuuliza hisia zangu kuhusu mimi? No, but basi mimi sikupendi. Pokea simu alafu ongea. Babe. Max. Max, can you talk please? Max. Shida nini? Naomba kuondoka kwa baba yangu. Ondoka kwa babako? Babako mwingine niko hapa. Uende popote. Sawa? Huyu Maxi yuko wapi? Maxi! Max! Watoto wataniua na presha hawa jamani. Shetani mkubwa wewe, ibilisi kabisa. Nyoka ambaye nilikukaribisha kwenye familia yangu nikijua mtu wa maana. Kumbe shetani. Huna maana kabisa wewe. Sijakuelewa baba. Hujanielewa. Kwanza ujiweke akilini mwako, I'm not your father. Usirudie tena kuniita baba. Sasa. Nisikilize wewe. Shetani mkubwa. Leo ni mara ya kwanza na ya mwisho kukuona karibu ya mtoto wangu. Naeleweka? Naeleweka vizuri? Naeleweka? Okay. Usilie rafiki yangu Asha. Unajua kila kitu kinatokea kwa sababu maalum. Na utakuwa tu sawa. Kidoti, naumia. Mimi nampenda sana Maxi. Najua, lakini hiki ni kama kipimo kidogo tu cha upendo kutoka kwa Mungu. Kama anakupenda atakutafuta tu. Nasikia. Mimi niko pamoja nawe Asha. Na unajua jinsi gani nakupenda rafiki yangu. Naomba tufanye biashara, tuna pesa, na hii ndio hazina yetu. Nasikia? Smile. Hivi kwa nini unapenda kuchochea moto katika maisha yangu?
Shut up, Max. Sinyamazi. This is too much baba. Hata siku moja huwezi kunipangia kila kitu katika maisha yangu. Naweza kwa sababu mimi ni baba yako, nimekuzaa, haujanizaa, na wewe ni mtoto wangu milele. Kwa hiyo nitakupangia chochote unachokiona mimi nataka kupangia. Nakutupandisha sauti mimi ndani ya nyumba yangu. Afwe. Sikiliza. Kaa mbali na ule mwanamke maskini. Wewe ni mtoto wa Martini. Status yangu uielewi, uioni. Unachangamana na mtu ambaye haeleweki, anatoka wapi, anaenda wapi, familia yake ni ipi? Come on. Ni kitu gani nimekosea baba? Mbona ni mwanamke mzuri tu. Ni mwanamke asiokuwa na hatia. Ni kitu gani nimekosea mpaka umfanyie unyama namna hii? Max, si ungemsikiza tu baba yako. Nyamaza mbwa wewe. Shut up. Unamwita mkeo mbwa mbele ya macho yangu? Ni kitu gani yule fukara anakupa? Ni kitu gani yule maskini anakupa ambacho Lucy hawezi kukupa? Furaha baba. Furaha unajua. Furaha ambayo wewe hata siku moja hujawahi kunipa katika maisha yako. Listen. You have two options. Either muoe Lucy au hame nyumbani kwangu. Wewe si ni mwanaume kidume, umekuwa. Hama. Mimi ni mwanaume. Na kama unavyosema wewe mtoto wa simba ni simba, basi mimi ni mtoto wa simba. Sitainua mguu wangu hata siku moja kurudi katika hii nyumba. Never. Mtoto wa simba? Simba gani huyu? Umekuwa paka huyu. Simba? Simba gani anakuwa na maamuzi ya hovyo? Changamana na fukara maskini. La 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 la. Ulivyo simple mai, ukicheka naona kamwanya, mashavu vidimpo kismile, yani ndo nanichanganya, sijui kuite nani, mana china sijaona, mana we ni mzuri kuzidi neno zuri, mbala mwezi zaidi ya nyota, toto laini akitinga kimini, yote napewa sijui nitake nini. Hello, hello, sini tendo tano mizero. Hello, hello, wendo wangu mi amor. Hello, hello, sini tendo tano mizero. Hello, hello, wendo wangu mi amor. Ukimwaga maji unifanye taulo, kwenye nywele zako niwe chano. Ulipenda vision sio television, wasikutishe wenye mission. Na mimi mapenzi yataniwa, ndapo nakupenda utanizingua. Toto laini akitinga kimini, yote napewa sijui. Baba
Unajua sitamani kabisa umbali na mimi. Muda wote natamani uwe karibu yangu. Babe. What? Any going kwenye Titanic. Nilikuwa nakuomba kitu. Kwa sababu leo hii sijui wapi, mbaya zaidi akaunti zake zote za benki baba umeshazifunga tayari. Anaishi vipi kaka yangu kwa nje? Romeo. Naam baba. Umemaliza? Ndio nimemaliza. Babe, unajua mimi kila kichako namkumbuka sana mama yangu. Naomba mkono. No, usijali baby, mimi niko sawa tu. Nakupenda kesho na kila siku katika maisha yangu. I promise you, nitakuwa na wewe katika maisha yangu yote.
naomba kesho twende kwa wazazi wako nikajitambulisha. Okay. Serious, sawa? Baba. Mwanangu. Baba, leo nimekuja na bonge la surprise. Surprise. Baba nini? Namjua huyu. Unamjua kivipi? Huyu ndo alonigonga huyu. Eti kama zisingekuwa pombe zako, basi leo mama yetu angekuwepo hapa. Maxi, utanihukumu mpaka lini kwa jambo ambalo limeshapita mwanangu? Yaani ukiamka uko na mimi, ukilala uko na mimi. Maxi, yaliyopita si ndwele. Tuendelee na maisha mengine. Sio leo tu baba. Nitakuhukumu kila siku katika maisha yangu. Leo, kesho na kesho kutwa. Mambo yote ambayo yanatokea wewe ndio umesababisha. Wewe ni muuaji na huwezi kupinga jua hili. Romeo, mwai kaka, mwai. Kweli nilifanya hivyo mzee wangu, lakini nimekuwa nikijitia katika maisha yangu yote. I'm sorry. Niliapa sitokusamehe mpaka kufa kwangu. Angalia ulivyonifanya. Nimekuwa mtu wa kutembea kwenye ile chair. Umeharibia maisha yangu yote. Asha mwanangu, chagua moja. Ubaki na mimi baba yako au ubaki na huyu mtu wako. Tena uende mbali kabisa katika macho yangu sikuone. Max. Kiapo cha mapenzi ni kikubwa, lakini akizidi kiapo cha mzazi. Max, nenda zako. Asha, please. I love you. Nenda zako Max. Max, nenda kaendelea na maisha yako.
Romeo. Umefeli baba. Ulifeli past na leo unafeli tena. Of course. Wewe ni baba yangu. Na una furaha sana. Lakini vipi kuhusu damu yangu ambayo inaozagaa kule nje? He's my real brother. Yes. Wewe ni simba. Sikatai, sikupingi. Lakini naomba utambue kwamba kaka yangu ni simba zaidi ya kwako. My son. Yeah, I admit. Mtoto wa simba na yeye pia ni simba. Romeo, look at me. Look at me. Nimesikia kila ulichotambia. Nenda kamfuate kakako. Mwambie nimesema arudi nyumbani. Nakusikiliza. Asha, nipo hapa kwa niaba ya kumwambia msamaha kakaangu. Kwa sasa imekuwa ngumu sana yeye kuishi bila wewe. Najua ni maumivu ya kiasi gani ambao unawapitia kwa sasa. Lakini Asha, nakuomba msamehe kakaangu. Hata yale yote ambayo yaliyotokea hakuyapanga. Ni emergency tu. Asha, wewe ndo mkuu wa msaada uliobakia kwa sasa hivi ambaye natumaini utarudisha furaha ya kaka yangu kama unaweza. Isitoshe, mimi niliumia sana kuona kakaangu anagombana na mzee kwa sababu yako wewe. Kama kugombana na wazazi, mimi pia nimegombana na wazazi. If ina pain, that's time to ina pain. It's over. Kijana wangu Max. Najua unaelewa ni kiasi gani nakupenda. Nisamehe kwa yote ambayo yamepita hapa katikati. Lakini acha nikakuletea chaguo lako. No baba. Nakumbuka ulitufundisha kama upendo ukipotea, basi kuna upendo mwingine unakuja. Bado nayakumbuka yale maneno Max. Sikuwahi kuchukia katika maisha yangu hata siku moja baba. Bali nilikuwa nataka ujue sehemu gani ulokosea katika maisha yako. Sikuwahi kuchukia. Nawapenda wanangu.
Blow. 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 Kwani yeye humu ndani hasikii? Maxi! Maxi! Wewe! Sasa itabidi tuvunje mlango. Tutavunja mlango kwa sababu haiwezekani akae humu ndani peke yake na chakula kula hajala. Tunavunja mlango. Itabidi tufanye hivyo. Manake wow. Karibu my love. Karibu. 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 Kuja kwa wakati sahihi. Karibu sana. Sikia. Tuachane na yaliyopita na mengine yote tuachane nayo. Tusaidie sasa hivi. Ongea na mwenzako sawa? Please, ongea naye. Yuko ndani mwamejifungia, hataki kutoka, hataki kula, hataki kufanya chochote. Max? Max? Max, uliniahidi kwamba hautaniacha. Kwani umeniacha Max? Max? Max, baba amekusamehe. Max, kama hutaki kutoka mimi naondoka.